Utoto sio utoto. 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 Huyo mtoto alikuwa mtoto. Siku moja alikuwa mtoto. Every day is looking the kid. Every time is still your the kid. Your baby is your baby. Toto siyo mtoto. Siku moja ilio mtoto. Mtoto kuwa mtoto. Toto to siyo mtoto. Toto to siyo mtoto. Toto to siyo mtoto. Toto to siyo mtoto. Ujinga usiyo mtoto. Ujinga usiyo mtoto. God has you jingle you toto. You toto kawa ujinga. You toto toto toto. U toto siyo toto. Toto to siyo toto. Toto to siyo toto. You toto likuwa utoto. Toto to siyo toto. Mimi nilikuwa siku moja mtoto. Ikakuwa siku ya utoto. Ikakuwa iyo ujinga utoto. Ikakuwa ni mkasa utoto. Toto to siyo utoto. Ilingia na na vitu utoto. Utoto siyo utoto. Toto to ilianga. Toto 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 toto. Papa kuna ilikuwa mtoto. Papa kuna alam toto. Papa kuna alam toto. Toto alam koto. Pail moke ni keska papa. Toto to siyo toto. Ilingia na utoto. Toto to siyo utoto. Nilikuwa na siku moja utoto. Toto alikuwa mtoto. Siku moja ikaingiana na utoto. Toto to siyo utoto. Toto to siyo utoto. Toto to siyo utoto. Niliwambianga siyo utoto. Nilikuwa nafikiria siku moja ikakuwa utoto. Toto to siyo utoto. Niliingiana na usiku utoto. Toto to siyo utoto. Nilikuwa siku moja utoto. Hiyo lakini nilikuwa na utoto. Kwa kibwa iliingiana na utoto. Mimi siku moja nilikuwa mtoto. Ai, wara, gara nation. Ai, nilitumua hiyo wara. Nation siyo hiyo uyo utoto. Toto to siyo utoto. Siku moja nilikuwa mtoto. Toto to siyo utoto. Siku moja nilikuwa mtoto. Toto to siyo utoto. Nilikuwa siyo utoto. Big up Okororoni Kikoro. Big up Teso. Wakilisha bro. Tunawakilisha Teso County bro. Saizi sizi ndo kusema. Toto to siyo utoto. Siku moja ilikuwa utoto.